Karibu sana na asante tena mtazamaji wa Baraka One TV kuendelea kuwa pamoja na sisi. Natumai kwamba imekuwa ni wakati mwingine tena. Najua mnakuwa mko mnajiuliza kwamba habari za moto, uchambuzi kidogo vinakuwa kama siku hizi mbili tatu hivi. Ni moja kati ya mipango ambayo tuko nayo. Unajua habari za moto na uchambuzi pia zinakuwa ziko zinatolewa, na pia vipindi vingine vya kijamii ambavyo tunakuwa tunafanya pia tulikuwa tunavitengeneza ili kuweza kukuza channel na kuweza kukuza pia TV, na pia watu waweze kuwa wanajifunza mambo mbalimbali kutoka Baraka One TV. Na ndio maana mnaona siku hizi kuna vipindi kadhaa ambavyo niko nafanya ili kuweza kuleta ladha nyingine. So ningependa tu sana watazamaji kuendelea kuwa pia mna support vipindi vyote ambavyo viko vinatoka kupitia Baraka One TV, kwa sababu haitakuwa tu habari za moto peke yake ama uchambuzi, lakini pia itaomba vipindi vingine vya kuelimisha jamii, vya misaada pia viweze kuwa vinafuatiliwa kwa makini, maana wewe ndio mdau pekee ambaye nategemea na tumaini kwamba ukiwa unatizama, unashare vipindi mbalimbali hivi pia vinatupa nguvu, kama hivi ambavyo tumefanya video za mafundi wa pikipiki, misiba ambayo imetokea huku na mahitaji na mambo mengine mengi tu ambayo tunafanya, yote ni kuweza kukuletea habari wewe uweze kuipata kwa wakati mwafaka. Na leo tutazungumzia kuhusiana na uchaguzi ambao umefanyika Rwanda, na Wanyarwanda ambao wana pretend kuwa wakongomani wanaishi Kongo kuvuka Rwanda kwenda kuchagua. Na takwimu inasema kwamba ambao wamevuka kwenda kuchagua Kongo wamekwenda kumchagua Paul Kagame. Kisha sasa tunajiuliza kwamba inakuwaje Mnyarwanda atoke Kongo aende afote Paul Kagame, wakati yeye Kongo huko anadeclare kwamba yeye ni mkongomani. Unaona shida kwenye iko pale? Shida kama hizi ziko zinatokea na watu wanashindwa kabisa kujua nini cha kufanya. So ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto, uchambuzi wetu na mambo mengine kila siku, tafadhali sana na kuomba hakikisha kwamba una like na una subscribe Baraka One TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and all in town DJP. Twende wote kwa pamoja na tuanzie na hili hapa. Rwanda imefanya uchaguzi wake na kuweza kujitokeza wagombea watatu wakubwa akiwa Paul Kagame pamoja na wengine wawili ambao sitawataja majina, ngoja tuangalie na bili pia tuwataje majina ili kuweza kuleta ladha katika yale ambayo tutakwenda kuyazungumzia hapa. Sasa uchaguzi wa Rwanda kidogo umekuwa uko na utata. Ya, tunasema hivyo ni uchaguzi wa utata, na ambacho kiliweza kugonga vichwa vya watu sana ni kwamba wale ambao wanajiita wao ni wakongomani, sawa, wanaojisema kwamba wao ni wakongomani, wanaishi Kongo, wanatoka Kongo, wanakwenda kuvotea Paul Kagame, unaona, katika vigogo ambavyo viligombea uchaguzi huo ambao umefanyika Rwanda ni pamoja na Frank Abineza na Philippe Mpayimana. Unaona? Frank Abineza, Philippe Mpayimana. Hawa ndio wagombea wawili ambao walijitokeza kuweza kuchwana na Paul Kagame, na mwisho wa siku wakaangulia pua. Kama umoja, Philippe Mpayimana amepata kura 22,753 ikiwa sawa na 0.32%, pamoja na Frank Abineza amepata kura 38,301 sawa na 0.53%, huku Paul Kagame sasa mwenyewe akiwa na kura 799,810 ikiwa sambamba na 99.15%. Unaona uchaguzi wa Rwanda jinsi ulivyokuwa. Yaani Paul Kagame amechukua 99.9% ya election. Sasa hii haiko ndio yenye sisi tutazungumzia sana, hapana. Ambapo sisi tutazungumzia ni kuona kwamba
wale ambao wanajiita wao ni wakongomani, eh, wale wenye Rwanda ambao wanaishi Kongo, wanasema wao ni wakongomani, kuanza kuvuka boda kutoka Kongo Rubaya, eh, Rubavu pale, wanaenda Rubavu kutoka North Kivu, Goma, maeneo ya Ruchuru, Masisi, Bunagana, kote kuni. So, na hata ambao pia ambao wako Bukavu hapa, nao pia wanavuka wa Ruzizi kwenda kuvote Paul Kagame. Na pia wale ambao wako Nyangezi nao vile vile wanavuka kwenda kuvote Paul Kagame. Na kuna wengine pia ambao wametoka Kivu ya Kusini huku, hawa Wanyamulenge ambao wanaishi ngambo za juu, na pia wameshuka wameenda kuvote Paul Kagame. Sasa kesi inakuja, je, hawa ni wakongomani wa aina gani? Haya ni mambo ya kuwa naambiana ukweli. Mnyamulenge ni mkongomani wa aina gani? Kama wewe unasema kwamba wewe ni mkongomani, okay sawa. Unahitaji ushinde na Kongo, okay sawa. Kile kinachokusukuma tena wewe kuweza kwenda nje ya Kongo, kwenda Rwanda wakati wa uchaguzi, uende uvote uchague Paul Kagame, ni kitu gani? Sinuona kama ndo shida ambazo watu wako wanaizafutia. Kama vita hishi Mkongo, ni juu ya hivi, utakuwa ni raia gani mwenye uko na roho mbili? Kama unasema se Kongo ni kwenu, uwe mkongomani, situli Kongo sasa. Tulia Kongo, fanya mbinu za kuweza kuisaidia Kongo, za kuweza kuijenga Kongo. Lakini kuliko ya kutengeneza mbinu za kuisaidia Kongo, za kuijenga Kongo, tena nyinyi ndio mko mnatoka mafurushi na malundo, mnavuka mnaenda Rwanda kwenda kuvote Rwanda. Hii ni kitu ambacho pia tunaweza kuilaumu sana serikali yetu kutokuwa makini hata kidogo. Serikali ya Kongo kama ni serikali ya aina gani? Sijui ni watu wanaowasaga namna gani. Mshona movement ya Wanyamulenge gisi iko nakuwa. Uende pale ku frontier, uende mpakani pale, uone movement ya Wanyamulenge gisi ingia. Wengi wanaenda Rwanda. Kisha anaenda kule na karte Karangamundu, kama ni Karangamundu, kama ni nini ya Rwanda. Alifika kule sen Rwanda. C'est rwandais, c'est rwandaise. Bien, sans problème. Non. Anafika kule, anavote kiyo kama ni Mnyarwanda. Sasa anarudia sasa. Analeta identité ya Congo. Carte d'électeur ya Congo, ama kama ni CPG, ama kama ni passeport ya Congolais, anaingia nayo Mkongo. Non. Na services za leta ziko, zinaona, zinajua, lakini kuna reaksio hata moja. Sasa inchi kama hivi ikiendelea hivi, iko shida kubwa sana. Kongo bado ina shida kubwa na inahitaji watu wa kuisaidia. Inahitaji maombi. Na kama maombi yatoshi, tushaomba sana, inahitaji mtu sasa ambaye atakuja asimame aweze kuokoa iki kizazi ambacho kiko kinaenda kinaangamia. Ndugu zetu Wanyamulenge ambao mnajiita Wanyamulenge, sawa, kama mmeamua kwamba nyinyi na mnasema kwamba nyinyi ni wakongomani, kwa nini muende Rwanda? Kwa nini muende mvote Rwanda? Na plupart ya Wanyamulenge walimvote Paul Kagame. Kwa nini muende mvote Paul Kagame? Je, kuna kitu mmeacha Rwanda? Kuna kitu mmesahau Rwanda? Kama mmesahau kitu Rwanda, basi chukueni maamuzi. Lazima mkuu mnafanya maamuzi ambayo yako sahihi. Amwezi kuwa mguu ndani mguu nje. Leo uko Mkongomani, kesho uko Mnyarwanda. Mimi nishakuwa na Mnyamulenge mmoja ni Bujumbura. Iko na karte ine. Iko na karte kome Kongole, Mtusi. Iko na karte kome Rwande. Iko na karte ikiwa kama Burundi. Na iko na karte nyingine ikiwa Uganda. Ushelewa? Sasa hali kama hii, watu kama hawa ndio wako wanaharibu inchi. Na serikali inaona, inajua, lakini haina maamuzi, haina cha kufanya.
wanaikalia tu kupumbazika na kushindwa kuchukua maamuzi sahihi juu ya kuweza kuisaidia hii Republic ya Demokratiki ya Kongo. Sasa hali ambayo imetokeza kwenye uchaguzi ndio hiyo. Wanyarwanda wao wanaendelea kwenda kuvuka Rwanda na kwenda kuweza kuwasaidia M23 kwa kumvotea Paul Kagame, sababu kumvotea Paul Kagame ni kuisaidia M23 iendelee. Unaona? Iendelee. Sasa hile itakuwa iko ni shida sana kwa Kongomani. Kwa hiyo nilitaka tu nitoe wito huu na kuweza kualertea wa Kongomani kwamba kuweni makini, acheni distraction. Wanyarwanda hawako wanalala. Wanyarwanda hawalali, wanapambana chini juu kuimarisha empire yao, ima empire izidi kukomaa. Sasa kama sisi tunalala, hiyo itakuwa ni shauri yetu. Kuna watu ambao walishuhudia hii kama mimi ninavyosema. Sawa, walishuhudia na tutakwenda kusikiliza shuhuda kutoka kwa dada ambaye yuko maeneo ya Kivu ya Kaskazini, ambaye ni mmoja kati ya mashuhuda wetu wakubwa. Sawa? Walioshuhudia haya matukio ya Wanyarwanda, Wanyamulenge wanaojiita kutoka Kongo kwenda kuvotea Rwanda, kuvotea Paul Kagame na wanarudia tena Kongo bila kuwa inkete, bila shida yoyote ile. Hii inaonyesha ni feblese sana kutoka kwa serikali. Sasa kama serikali inakuwa haiwezi kudhibiti vitu kama hivi, wananchi wa kawaida watafanyaje? Watakimbilia wapi? Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo imekuwa ikijiendeza kule maeneo ya Rwanda ambako uchaguzi umefanyika na Paul Kagame ameonekana kuwa mshindi kwa 99%. Sasa hizi voa zote zimetoka wapi? Sio Rwanda tu. Wakongomani ambao wametoka Kongo, wanaojiita wakongomani wa Nyamurenge, wanaenda kusutenir Paul Kagame kwa kumongezea voa nyingi. Wao wanamsutenir Paul Kagame kwa 100% sana. Na ndio maana leo unaona vita mashariki mwa Kongo na dictator Kagame hivi jinsi tena amechukua muhula mwingine tena. Shida itazidi kuwa kubwa. Kwa sababu ni yeye ndiye anayesababisha shida ambazo ziko zinaendelea ndani ya Kongo zizidi kuendelea. Na wale wenye murengi ambao wako wanamsupport, akimu pia makanika wa Twigwaneho pamoja na hawa waasi wa Red Tabara kutoka Burundi, na wao ndio waliweza kufacilitate wana Wanyamulenge kutoka huko kwenda kule kwenda kuvotea Paul Kagame. Naona. Kwa hiyo hizi ni habari ambazo niko na nazichambua na nazileta baada ya kufanyiwa uchunguzi wa kina. Siwezi kuja tu na taarifa ambazo zinakuwa hazieleweki hapana. Nafanya hivi ili kuwa nakuletea kitu ambacho ni special. So wewe cha kufanya tu ni kuhakikisha kwamba unaweza kushare video kwa wengine, unaweza pia una like na una subscribe Baraka One TV ili uweze kuwa unapata hizi taarifa kila zinapokuwa ziko tayari, kwa sababu mtu pekee ambaye anaweza kutupa nguvu ni wewe, kama jinsi nilivyosema siku zote kwamba ni wewe pekee ambaye unaipa Baraka One TV nguvu. Na ili kuweza kuvunja kabisa nguvu za Wanyamulenge, nguvu za Wanyarwanda, ni watu kuendelea kudenounce, kuendelea kuongea. Ambieni watu kweli hali ambayo iko inaendelea sasa hivi. Wanyamulenge ndio wako wanasababisha shida ndani ya Kongo. Wao ndio wako wanaenda kusutanile Paul Kagame kwa kumchagua. Na sio hii maeleksio tu, hata maeleksio ambazo zimepita, uchaguzi ambao umepita, walitoka tena huku maroli magari kwenda kuvotea Paul Kagame Rwanda. Donc inakuwa ni kawaida yao. Wana hii kawaida ya kwenda kumchagua Paul Kagame, kwenda kuvotea Rwanda, ni kawaida. Yani hakuna inquietude yote ile. Na service ya DGM pale ya migration hakuna kwamba waangalie hawa watu wanaenda kwa wingi, wanaenda wapi, kufanya nini? Ndio. Udele alipropose kwamba wakuwe na wanyang'anya makarte d'electeur zao. Kwa sababu ni by infiltré ba Rwanda. Unaona? Hebu tusikilize kwanza hii kisha baada ya hapo tutarudi tena. Karibu sana. Banduku, hapa tungelikuwa na gouvernement ya mzuri kama kabisa Banyamurenge moreturu wabangi pashu watavuka frontiere. Bangi pashu acha kila Nyamulenge mwalenda vote Rwanda. Abakilie kule kule. Megisi hatuna gouvernement nchi yetu iko sabi tepe. Njo maana banakuwaka banazara gouvernement yetu ya Kongo. Banenda vote Kagame me banasema ni bakongomani. Bakongomani yae. Tungikuwa kabisa bengine bangipashwa funga frontiere.
lundi mardi ni kuangalia mnyamulenge mwalivuka alivuka siku gani na narudia siku gani bana mnyanganya identite yote ya Kongo na wachilia Rwanda aba njo bako natuletea vita mu province muinchi aba njo kwa tuletea vita mu Kongo aseni ba kongole na japo ni ba Rwanda 100% antuka deje mefanye kazi kuma frontiere. Na asante sana baada ya kuweza kumsikiliza dada huyu ambaye ni shuhuda wetu na tumepata hizi kutoka maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Endelea tu kuwa pamoja na Baraka One TV. Usikose kushare, kusubscribe, kulike na comment B1 TV. Rajab Akili Kabonga. Na pia usikose pia kushare na kuwatch hizi video zingine ambazo ni za matukio na ambazo pia ni za vipindi vya mtaani katika sekta ya Tanganyika na sekta mbalimbali za pia vijiji mbalimbali vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maana tunarudisha tena ile system yetu ya zamani ya kutembelea walemavu, watu wasiojiweza, wajane, watu wenye shida, njaa hivi. Bo, itakuwa ni jambo la maana sana. So kwa pamoja na sisi na usitoke pembeni ya TV wako Rajab Akili Kabonga.